sehemu pia tunadhifisha sehemu zetu, na vile vile sisi pia tuweke kitu kwa mfuko. Sio ni jambo la maana, ni huruma ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Nataka muelewe hiyo, alifikiria yeye mwenyewe. He's a youth champion worldwide, katika dunia mzima anatambuliwa kama youth champion. Kwa hivyo vijana wetu hapa sehemu hizi za Kisauni, especially hii sehemu ya Bamburi kwenda hivi, haikuwa na jina nzuri. Inajulikana for all the wrong reasons. Vijana wanatumia mapanga kukata watu. Si namna hiyo? Leo mapanga hizi mnazitumia kufanyia kazi gani? Kutengeneza eneo. Hata wale wapumbavu wao wanaitwa nini? Waambiwe hata wao waachane na hiyo upumbavu, waje wasaidiane na vijana wenzao. Wapumbavu wao, si wakali wao. Tena ukali gani kama wewe unaanza kukata raia ambaye hana hatia? Mara nyingi unapofagia nyumba yako hakuna mtu anakulipa. Lakini kwa sababu rais alipokuwa anafikiria kufungua uchumi wetu, akasema kati ya yale mambo atafanya anapofungua uchumi ni kuhakikisha kwamba vijana wamepata pesa kidogo ya kuwasitiri kwa miezi sita ijayo. Si ni kitu kizuri hicho? Pigeni rais makofi. Na amesema kwamba katika kusitiri vijana, pia vijana warudishe mkono kwa kuosha kwao, kufieka, kutoa taka, kufagia mitaro na kujizuia na uhalifu, kwa sababu imegundulika duniani kote kwamba wale watu wanafariki sana na wanaathirika sana kutokana na corona wanaishi katika maeneo duni. Uchafu upo, hawanawi mikono, hawana maji, barabara yao ni mbaya, nini. So tukasema katika kufungua uchumi tusafishe kwetu.